Festus Gitonga. Basi tunaanza na taarifa kwamba Mahakama Kuu imesimamisha kwa muda ongezeko la ada ya maegesho ya magari ambayo imeongezeka kutoka shilingi 200 hadi shilingi 400 kwa madereva wa jiji kuu la Nairobi. Hii ni baada ya shirikisho la Kofe kufika mahakamani kupinga uamuzi huo kwa madai kwamba haukuwa wa kikatiba wala haukuwahusisha wananchi. Punde tu baada ya ilani iliyotolewa na mkurugenzi wa maegesho Tom Tinega kusambazwa kwa Kenya kwa ujumla na ada ya maegesho ya magari jijini Nairobi kuongezwa, shirikisho la Kofe kilijiri mahakamani kuwasilisha malalamishi, ambapo agizo la kuongeza ada ya maegesho lisitishwa kwa muda. Hivyo watu wameenda kotini, wamefanya mzuri na wasupport. Na ni vizuri sana. Maana hakuna vile tunaweza lipa parking ya 400, hiyo ni pesa mingi sana. I support and I congratulate court for making the decision that they have made. Awali kaunti ya Nairobi ilikuwa imewashurutisha madereva wanaoendesha magari katika kitovu cha jiji kuu la Nairobi kuongeza ada ya maegesho kutoka shilingi 200 hadi shilingi 400, huku mabasi yasiyo ya umma yakitakiwa kulipa ada ya shilingi 1000 kwa siku, ikizingatiwa kwamba mfumo wa kulipa ada hiyo umekuwa na tashwishi, Wakenya wengi wakisalia kujipata pabaya hata baada ya kulipia ada hizo, jambo ambalo lilikuwa limewahangaisha waendesha magari wengi. Baka hiyo kitu watu waketi chini tena waangalie wakituongeza paki. Unajua hata 200 iko juu bado. Huwezi kuja nao juu ikiklampiwa tena ipelekwe general store huko kwa Kanjo. Hiyo ni process nyingine, uende ulipia City Hall na utalipa pesa mingi, inakuanga 2200. Na ikikaa inahesabu yangu kwa kila siku bila tu hiyo gari inakaa. Sasa unaona badala kushinda ukirisk ili tu ikae tu nyumbani. Ni hatua ya afueni kuendesha magari ya kibinafsi jijini Nairobi baada ya mahakama kutupilia mbali uamuzi wa kaunti wa kuongeza bei ya maegesho hadi shilingi 400. Hata hivyo